Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii ushindi si ya mtu mmoja. Mimi nataka hii ushindi iwe ni ushindi ya Wakenya wote. Na ili iwe ushindi ya Wakenya wote, ni lazima tuwe na mpango ambayo itafaidi Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Nakumbuka wakati nilisimama hapa, muliniambia tuko na changamoto ya CBC. Na mkaniambia kwamba kuna matatizo kule shuleni. Mimi niliwaahidi ya kwamba matatizo ya CBC na watoto wetu kusoma nitayatatua. Sasa CBC tumeikamilisha, watu wote, walimu, stakeholders, wanafunzi, tumekubaliana na wao vile watoto wetu watasoma katika taifa letu la Kenya. Vile vile niliwaeleza ya kwamba tutapanga mambo ya ajira ya watoto ya walimu wetu. Ya kwamba tuko na tatizo kubwa ya ukosekana kwa walimu. Mimi nataka niwatangazie watu wa hapa Likoni ya kwamba ile walimu nimewaajiri kwa miezi nane iliyopita, tumeajiri walimu 1056 ambao hawajawahi kuajiriwa wakati mmoja katika taifa letu la Kenya. Na nimeajiri walimu kwa sababu elimu ni ya muhimu kwa Wakenya wote. Elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto mfulana na msichana wanakuwa sawa wakipata elimu. Mtoto wa tajiri na maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Na ndio nimeweka pesa nyingi kwa masomo ya watoto wa Kenya. Na vile vile nimesema hivi, kuna watoto hawaendi shule kwa sababu hakuna chakula. Nimesema tumeweka pesa bilioni 5 mwaka huu ili kuwapatia chakula watoto wetu milioni 4 shuleni, hasa katika sehemu kame na sehemu zingine ambazo kuna matatizo ya chakula shuleni. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwa sababu elimu ni ya muhimu.